JKT leo atacheza saa nane, wiki inayokuja tena anaweza kashangaa kucheza saa nane. Yaani hivyo hivyo sawa. Sikatai kwa sababu labda hiyo kucheza kila siku saa nane hiyo ni kosa. Swali lingine sawa, kwa nini hizi timu zetu zingine mbili hazichezi huo muda? Siwezi kujua kuna sababu gani, lakini mimi naamini labda kwa sababu labda ya watu leo wanajua kuna mechi kubwa, au kwa sababu huyo mtu ambaye ana haki za matangazo tayari bado ana channel nyingi, kwa alikuwa anaweza si ndio? Game zote zikashuka saa 10 na zote zikaonyesha. Ndio maana nikasema hii issue itakuwa ni according to ratiba ambayo imepangwa, kwa sababu mimi siamini kwamba game inaweza kachezwa saa 8, labda utaratibu umepangwa jana. Labda inawezekana kuna zile mistake ambazo huwa zinatokea, ratiba inabadilika according to kuna mambo huwa yanatokea, kwa sababu kama issue za hali ya hewa na nini kama ulivyozungumza zinaweza zikafanya namna fulani ambavyo game ikabadilishwa. Lakini game ya Coast dhidi ya JKT, yani ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi naelewa problem ya Deo. Problem yako na kwa nature ya nchi yetu inajulikana. Kuna maeneo machache sana ambayo saa 8 mchana unaweza kukuta jua lisiwe kali. Labda uko Njombe. Sawa, labda Mbeya sijui. Lakini sehemu kama Dar es Salaam, sehemu kama Dodoma, sehemu kama Mwanza Afro mshinda saa 8. Afro mshinda. Game inachezwa uwanja gani? KMC. Ni KMC pale. Afro uwanja, afro kwenye carpet. Ni dimba la Isamu hiyo. Tutashuhudia, tutaona ambacho kitatokea, lakini mimi am sure that wachambuzi hapa ndugu zangu natamani sana wachezaji wacheze sehemu ambazo zinakuwa ni rafiki na kila kitu kiweze kwenda sawa. Sababu Uingereza. Southampton atacheza saa 5 asubuhi. Na Man City atacheza saa 5 asubuhi. Lakini Tanzania, kwa nini JKT Tanzania au kina Dodoma Jiji ndio wacheza saa 8? Mimi si yako na Yanga na Simba wacheza saa 8. Si yako kusikia. Hata kama ikiwa Yanga ndio wacheza na Dodoma Jiji au Dodoma Jiji anacheza na Yanga. Obviously wanataka saa 10. Hizi blemba za Simba na Yanga na hizi timu nyingine huwa zinakuepo sana. Tengeneza, hawezi kuleta usawa kwenye ligi. Kwenye ligi ya mtu anataka kuwa bingwa. Usimtengenezee fulani. Hatukatai ndio investment yao ni nzuri. Wana vikosi vizuri, wachezaji wenye quality kubwa ndio, lakini twende hata kwenye hizo awali nyingine, twende sawa wote. Kama tunacheza saa 8 na wewe ucheze saa 8, msimu unaweza kukuta msimu mpaka unaisha mcheze saa 8. Uingereza game ambazo tunazangalia game inaanza saa 8:30, kwa Uingereza inaanza saa 5:30 asubuhi. Maana yake hata timu kubwa huwa zinacheza saa 8. Tumeona Chelsea amecheza saa 8 na West Ham, si ndio? Daraja la West Ham na Chelsea kwenye ligi ya Uingereza ni tofauti, lakini Man U amecheza Southampton saa 8, si ndio? Maana yake Man U amecheza saa 8, Manchester City. Manchester City amecheza saa 8 na yeye ufuicha mechi ambayo inaanza saa 5:30. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo kwenye ligi yetu ya Tanzania pia inabidi tuviangalie kuhakikisha kwamba inaonekana fever nyingi zinaangukia hizi timu zetu hizi za Simba na Yanga zinaangukia. Hatukatai investment yao ni kubwa na vikosi vizuri ndio, lakini hata inapokuja issue ya ratiba tusiangalie favorite kwamba hati ndio toa favor ya watu no. Yaani ile notion ratiba zikae sawa. Yes, kuna kipindi dogo kulikuwa na ile notion kwamba sijui fulani akichukua ubingwa ataweza kuwakilisha taifa. Kama ndio yeye amejipapatua awe bingwa, acha awe bingwa. Usimtengenezee mazingira afanye kuwa bingwa. Sawa, hilo limekaa hivyo.